Sana zaomba tu mashabiki watu wajitolee kwa support team. Tujaribu sana ya support yao inafanya tushinde game. Face a very technical and tactical opponents, which is Migori Youth, and very talented people, players, and water. Fun in a game. Hii timu yenyewe ni wase, hii timu iko juu. Hawa vijana wana confidence, wana vijana wako very disciplined. Timu yenyewe itafika mbali.